Nijitago Mulage, Waduka itago Modern Furniture Pacific. Jukire huku ni udoa Paxson, Roni mwana kio la adhiwega. Nano ginyoga support ya duwa lemala adhiwega, Mostri Media ini. Todunia do, ni mudu utale wahura na nani. Tone igimu no mahura na ganani. Mudu wa kikura dagi ya gahalo, MC Zaku umahaha. Na digusho no kagiguo holo wa MC Zaku. Aiko hororia ya anahea na wamu ulage ni wamari. Afataile awo na nie. Todutu giugati ntuli heaga mudu akathia kialagia deto shiadu farafara. Kidu watoo ili. Tutikuko tukivijire ili ya yage ili. Aiko nuhari tie uma. Wigie Modern Furniture Pacific. Wataile ulagambe. Wira nema. Wanyita. Oguga ni yale nama. Yale kanama. Oke dukaine. Alole kanane ama. Aguga kantweda gii dogoro. Alole kiu kire diogoro li, kire diogoro niki. No kuhulana na business, taanigiri uduga mita hadika hunika nini. Nyumete kunene, nyonete madhina maigimono, kuhine ruolo igimono, ukihuluo ni mudu, atari nothe liwole ya lauga. Na atoe kiri ya lejira niki ya lejira. Kuli gumu ila tamulata, ni amenye alia maramu hedeto, mamu hedeto, amwe ao, ni alata akwe na idwe. Lilia uko na mutakarago wa kihuruo. Niluolo igimuno todo ana teithia agi. Nadui rusio kana niwekaru gama ukiuga uhodhero. Nala hata usio ureera. Asio mara kuhodhera. Thaisi no makuhodhere. Nuala hata ni manogaga. No uhodhero wa mudhi. No uhodhero wa rusio. Nuala hata ni manogaga. Kiri ya kukwira. Wimenye na wiede. Ukiali yodo. Ukaboga tuiria. Uriya delaria. Hii ni wama. Ohuo no guo guga. Kukite ku support mudogo wetu ulianda muhe gilate. Na alia uwele meha haami idia. Wow. No makuheo ni makuheo ni Paxson. Kumatikita shiriki gilitwe di. Ndrona mshenene ko haha. Na alia gi mugairo gilitwe di. Wow. Mshia kendi munete. Wow. Eti uo. Yeah. Kwa alia meha haami idia. Wow. Ahio kifau. Wow. Hei, zito iguwa liu hau. Hau nemu afagiru uo. Mwekafau hatu. Natika mwena oyu, kaudeka mwena wanyu, mutikiuga mura gera thimo. Anakio ni juga gatiriri. Niweka kutea mudu uria ngai abararitie, kana itiguo. Tariu ni arehera Paxson shiringi 30,000. Mamuhurira iruhiru wega. Thank you so much. Ngai witu arokurathima muno. O isuru ni dia sia mwena oyu. Hejo sia mwena oyu guoni. Nigeta ndukauge ni cianyu. Nitakishi. Kaya roko radima. Mamu huli reiro heruega. God bless you. Murega. Zazeni. Tokire na Hodari Homes. Kwa support. Paxson TV. Turuta nizagia wera na ake. Na nitoku mu support. Praise God. Bwana sifiwe. Na nijita wakaro wagoi. Ama karo Hodari Homes. Tokire go support Paxson TV as a Hodari team. Wow. Na kuma kure kwa Hodari Homes, nao ni maheana 10,000. Tumahudire do hiru wega.